Mr. Speaker. Oh, sawa. Asante sana Mr. Speaker. Oh, mimi kitu najua. Ukiona mwenye mtoto mdogo mwenye anaweza ongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza anaishi na mama yake. Mimba yake ni ya Lundiani. Ya pili, mimba yake ni ya Lundiani. Kama usupport Raila Amolo Odinga, mtu mwenye amekoma akili anajua penye Raila Amolo Odinga ametoa Kenya hadi penye Kenya imefika. Hii Kenya bila Raila Amolo Odinga sio Kenya. Kama leo sahi Raila yuko Kenya, leo tumejaribu kufanya maandamano tao. Maandamano sio Tamu. Raila hakukua na mtoto mwenye amezaliwa juzi anaweza ongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Ningependa kuambia hiyo mada ati Kalonzo Musyoka akuwe president ya hii Kenya. Kalonzo Musyoka baadaye ni kiongozi, lakini sisi kama watu wa Azimio, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, tulisema vizuri, lisasi yetu ni moja, na hii lisasi yetu moja ijaipata kitu. So ningependa kuambia Kalonzo Musyoka, utu support mara ya mwisho. Naomba kunyenyekevu. Naomba kunyenyekevu. Ningependa kuambia wa Kenya, tuongeni tu ukweli. Abu Kalonzo Musyoka. Sio tunapinga Kalonzo Musyoka. Abu niambie, Kalonzo Musyoka ni president. Kalonzo Musyoka ni president ya hii Kenya. Kalonzo Musyoka ni president. Lakini Raila akisema, na sisi pia tutauliza Raila Amolo Odinga, ndio una support Kalonzo Musyoka. Sisi je, tumepata? Ati imeza, nimeingia saiba. So mimi najua. Sisa sitaongea kwa mambo ya girlfriend na boyfriend. Boy child. Mimi nitaongea kulingana na venye sahi Kenya iko. Yes. William Samoei Ruto anatumia udikteta ya hii Kenya. Anatumia wabunge venye anataka. Na William Samoei Ruto ni Ruto tu. Na Ruto ni mujanja. Ruto anatumia wabunge kutoka Mount Kenya. Wengine wajingajinga kutoka huko Siaya. Ruto anataka hii bili ipite. Aenda change katiba. Akuwa president hadi 2016. Serikali ya UDA. Naongea 1 hour. Ruto ni mnatumia akili. So nikimalizia pointi yangu ya mwisho. Nikimalizia. Wa Kenya. Niliambia William Samoei Ruto jana. Tumekubali wabunge wa Azimio. Wabunge ya UDA, kama unapenda wenye walikupigia kura, vote no. Na mimi najua leo tulipeleka masinari. Ole damu le kina masinari. Babu Owino masinari. Utiende Amolo masinari. John Mbadi masinari. Leo waongei. Mimi pia nilienda hapo, nilikuwa nje. Polisi akaona sura yangu, nikatolewa mbio. Na serikali ya UDA, ukuwa wewe ni mweusi, kama wewe ni mweusi, ungie tao. Sell direct. Gasago anambia polisi, kama wewe ni mtu mweusi, hii hawakupiga UDA kura. Sasa watu wengi wameshikwa. Gasago na hiyo koti yake
kubwa. Apendi vijana. Abuni mimi Omosh ni pande wilbaro. Kutoka Nairobi. Adi usia. Nitakaa miaka ngapi kwa barabara? Nitakaa miaka ngapi? So Raila Amolo Odinga, ukirudi Kenya, punglu, ukirudi Kenya. Raila yuko. Ndio unaona hizi vitu zinafanyika. Raila Amolo Odinga, tumejaribu maandamano leo. Na maandamano hayakuwa tamu kama Raila yuko. So, mapolisi, mujipange, sisi tunajipanga, tunajua kupita itapita, na ikipita, kesho ama kesho kutwa, kama kawa, tunaenda maandamano. Asante.